Hodi, utakumbuka kwamba wiki iliyopita Hamis K aliachia Nasheed yake ambayo imeonekana kugusa hisia za wengi. Na kufuatia kugusa hisia hizo, imehiti kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kiwemo TikTok. Basi leo nipo na Abubakar Tol ambaye atapitia komenti za mashabiki ambao wameonesha kuguswa sana na Nasheed hii inayokwenda kwa jina la Yanamwisho. Kwako Abu. Naam, asante sana Mwalimu Ali Othman. Na nikianza na komenti yake ya Binyundo Official, anasema mashallah safi, akhi kazi mzuri. Pia Yusuf Muhammad anasema wewe ni mwamba, du hatari sana, studio hii iko wapi? Hiyo ni komenti yake Abdullah Al-Bakir. Tukiendelea na Ibrahim Amar, huyo anasema mashallah, mashallah Mwalimu. Tukiendelea na komenti yake Masdi anasema Allah atuepushe na dhambi ya kusengenya. Kwa upande wake Braza Masudi anasema hakujawahi kutokea kitu kibaya hapa. Naam, Mwalimu Ali, ni kuweke wazi kwamba huyu Braza Masudi ni mushid. Ni mushid ambaye ana kids zake pale Unguja ambao anafanya vizuri sana sana sana. Naam, nampata vizuri, na huyu ndiye mmiliki hasa wa kikundi hichi cha Raudhwa Kid. Tukiendelea na komenti yake Badar OG anasema mashallah, mashallah. Kwa upande wake Max Takwa, hii Nasheed hatari. Mwalimu Ali, naomba nirejeshe mike kwako ili uendelee kuziangalia komenti za mashabiki wengine. Naam, asante Abu. Na hapa kwa haraka naiona komenti yake Kohako 1963 ambaye anasema hongera sana ahi, Nasheed zako zitaendelea kuchukua nafasi kubwa, kwanza kwa maneno mazito na pili mitindo ya kisasa ambayo inawavuta wengi katika kila pembe ya dunia. Kosa ni moja tu, hamziwekei lugha nyingine. Huo ni ushauri wake Kohako 1963. Khalif Kanal, yeye anasema mtu mzima siku zote Nasheed zako zinakuwa tofauti na wengine kwa vionjo unavyotia, yani hizo sauti za jawabu unazitokea sana. Hashim Salim, mashallah, mashallah, King of Nasheed from Zanzibar, sifa yako upewe, unajua mashallah, ujumbe umefika. Muhammad Ali Suleiman, yeye anasema mashallah. Muhsin Semedo, yeye pia anasema mashallah, mashallah, kazi iko vyema. Na iangalia komenti yake Olfin Baki ambaye anasema mashallah, mashallah, Allah akuzidishie kipaji chako kaka, amin, amin. Bin Daudi, yeye anasema mashallah. Ibrahim Abdallah, naye pia anasema mashallah. Huyu hapa ni Abudi Saidi, yeye anasema mashallah, nakubali kazi, hongera sana sana bro. Kwa upande wake Muhammad Albaalawi, yeye anasema ni kawaida yako wewe, hakika wapo ao, message sent. Hii ni komenti yake Zaharun 23. Halima Juma hakubaki nyuma, naye anasema you are the best my brother Hamis K. Abdi Ali, yeye anasifu Nasheed kwa kusema good. Abdi Ali pia anasema mashallah. Wadhat baby, yeye anasema we mtoto, mbona wasema kweli sana, mashallah, nimeipenda sana. Fadhil Khatibu, yeye komenti yake naomba ni hifadhi kidogo. Shamsi Muniri Kaswida, yeye anasema mashallah, big up. Muniri Abu anasema wa Kenya wote tuseme Yanamwisho. Nipo TZ, yani nipo Tanzania, lakini nakupata kweli kweli kutoka kwetu mjini wewe. Hii Abu inanipa wasiwasi, huyu jamaa nadhani labda Hamis K anafanya kazi zake kutoka Kenya, ama vipi? Naam, inawezekana akawa nafikiria kwamba Hamis K ni mtu wa Kenya, labda pengine kwa lafudhi zake ambazo anatumia katika Nasheed. Basi tungependa tu kumhakikishia kwamba ni Mtanzania anayefanya kazi zake hapa hapa Tanzania, Zanzibar, Pemba, kutoka Pemba upembani. Naam, tukiendelea mbele na kuziangalia comment, Abu Halimu Muhammad ambaye anasema hata mimi niliposikiliza nilijua unaniambia mimi. Hatari. Do, Abu Bakar anasema lisengenyalo liambiwe kweli, likija juu ndio hilo hilo. Mimi kazi yangu ni kupitia comment tu, wala sijui kinachoendelea kati ya wanayosema mashabiki.
Ali Omar naye amekomenti hapa kwa kusema Nasheed nzuri mashallah, ila hizo background zimekuwa nyingi sana mpaka zinatoa usikivu nzuri wa Nasheed. Na shauri ungezipunguza hizo background sound, itakuwa vizuri. Ukhti Halima yeye anasema kazi nzuri. Salim Kombo hakubaki nyuma, bali naye amesema hongera sana, kazi nzuri. Bakari Farsi naye amechangia katika Nasheed hii ambayo imegusa wengi kwa kusema safi sana, hii sio Nasheed tu, ni Nasheed na nusu, halafu ongeza nusu, halafu ongeza tena nusu. Jawabu utakayopata ndio hiyo, safi babu wa Zanzibar. Rukia Ashraf naye anasema wewe nakupenda sana kwa kazi zako. KRK Rocket yeye anasema mashallah, nimefurahi sana sana sana, maana imenigusa sana na umenisaidia. Naomba namba zako brother, nina zawadi yako tafadhali. Bila shaka Hamis K atakupatia namba yake. Magash Azaz naye pia amekuja juu na kucomment, anasema new star niuzieni mimi Hamis K, huyo ameua. Naam mtazamaji, hizo ndio baadhi ya comment za mashabiki ambao wameguswa sana na Nasheed inayokwenda kwa jina la Yana Mwisho.